Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati draw ya round ya awali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika ikipangwa hapo kesho Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 8 2021 na shirikisho la kandanda barani Afrika katika jiji la Cairo nchini Misri, imefahamika kwamba miamba 10 ya soka la Afrika haitaanzia katika hatua hiyo ya awali. Wakundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walifanikiwa kufika robo finali msimu uliopita ikiwa ni mara ya pili mfululizo ndani ya miaka mitatu, nao wametajwa kuwa katika list ya vigogo hao 10 wa Afrika. Orodha kamili ya vilabu ambavyo havitaanzia kwenye hatua ya awali, yaani preliminary stage, ni pamoja na mabingwa National Ahali ya Misri, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambao ni wanafinali, Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Zamalek ya Misri, Esperance de Tunis ya Tunisia, Simba Sports Club ya Tanzania, Etoile du Sahel, TP Mazembe ya DR Congo na Horoya AC ya Guinea. Timu zote tatu za Tanzania ukiachilia Simba Sports Club zitaanzia hatua ya awali katika michuano hiyo ya CAF, ambapo Yanga watashiriki klabu bingwa Afrika, huku Azam FC na Biashara United wao wakishiriki kombe la shirikisho Afrika. Tunazitakia kila laheri timu zetu zote ziweze kufuzu hatua zinazofuatia ili baadaye tuweze kuzilinda nafasi zetu 4 za michuano ya kimataifa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.